mutakalia hii city, mutaishi hapa ndani ya city, mutachunga city ya Eldoret. Hii Eldoret nilisikia ati kulikuwa na fujo hapa, ati kuna watu wanataka kuchoma hii Eldoret. Hawa watu wa kuchoma hii city washindwe kabisa, ama mnasemaje watu wa Eldoret? Mnataka hii town ichomeke? Ile kitu moja mimi nawaomba, mimi nawaomba tuchunge hii city. Sawa sawa. Hii city isifanyiwe fujo, isiletewe vita. Mali isichomeke katika hii town. Watu wa Eldoret, mnanipatia hakikisho kwamba hakuna mtu atachoma hii town yetu? Hebu nione wana wanasema ati mnanipatia hakikisho.